Tulieni. Hey, mbogi jora, mtanimaliza man. Ah, babe, sasa. Poa sana. Shikova hii. Acha nikuvalishe. Mapenzi wewe. Toto. You fine. Eh, Toto Dubai. Tulia. Tulia salimia watu hata. Toto Costa Rica baba. So, babe, uneza, you can say hi to the people, wambie jina yako. Yeah. Hola guys, my name is Moureen Ngigi. Hello good people, welcome back to my YouTube channel. Kindly subscribe, like, comment and share. Tuingia kwenye story, it is about Commentator 254. Commentator 254 ni jamaa ambaye anajulikana sana hapa nchini and he is really growing pale hivyo kwenye YouTube. Ni jamaa ambaye anapiga udaku sana. So Commentator 254 ameamua kuintroduce his lovely girlfriend ambaye anajulikana kama Moureen Ngigi. Na hivi ni kumaanisha kwamba kutoka leo kuendelea hivyo tutakuwa tunawaona pamoja. Congratulations to Commentator 254 for that bold move as well as Moureen Ngigi. Thank you guys for watching. See you on my next one. Bye.